Hey guys, it's White Skin International today. I'm with an amazing woman, Francie. So today we're going to the rabbit place. I don't know if it's a rabbit store, I'm not sure. Francie will be sweeping the leaves. Ain't no mistaking, no time for wasting. I can't contain it. It's your love I'm craving now. You seen it all, you still want me more than I. So guys, I'm at the Shamba with the amazing J-Mo and Abiswa. Yeah. Hey guys, so I'm about to feed the rabbits. The wabbits. Sasa hizi ndizi for me gani? Tunaita siko lama kwa kikuyu, tunaita kinyeri. Hii ni ya kutumia kukata nyasi. Sasa kwa mna, kwa mna kukata sungura, sio nyasi, wanakulanga wheat kama vile blackjack, smodium, na ini leafy wheat wanakula. Hata mira. Hala, mira wakuli. Naitwa nyakundi, another one. Hati anaitwa nani? Nyakundi. You were in control. Katika hii sungura ya kuku na butter na cheese wote tunachanga hapa na goose. Kuna wako na chakula chao specially ambayo ni mchanganyiko maalum ya vitu kadhaa kama vile sunflower seed cake, wheat bran, lysine, lime na kadhalika.